kwanza. Harambe! Harambe! Sisi kama jamii ya Kenya kwanza na Wakenya wengine wote, tayari mumeshaona mambo yameshajipa. Sio? Mambo yamefanya nini? Unajua ni tofauti ya sisi na wale. Wale ni wa conference, sisi ni watu wa mitaa. Sio? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Si umeona timu yote iko hapa? Sasa sisi kule pwani tulimaliza haya maneno. Na tukasema kwa sababu kule tumesii, kule ni William Ruto, kule ni Kenya kwanza. Na tukifika hapa tutaka tuambie. Hiyo mzigo rais wetu anataka kuwabebesha, mimi nawaomba mukatae. Sio? Huyo mtu ni mzigo. Hakuweza babake, hakuweza Moi, hakuweza Kibaki, hata yeye utamgemea na atauangusha tu. Hiyo tuna uhakika. Sio? Na jambo lingine nataka niwaambie hivi. Wakati sisi tunasema bodaboda ni wafanye biashara wadogo wadogo, wakati sisi tunasema, wakati Ruto amesimama na bodaboda, hajasimama na watu wakora. Anajua bodaboda ni vijana ambao wana hustle, na yeye amesema mpango wake wa vile atainua bodaboda. Ninachoomba bodaboda katika jamii yetu hii ni kwamba anayekumulika mchana usiku atakuchoma. Mumeona dalili, mumeona dalili, mumeona dalili, mumeona dalili, mumeona dalili. Hawa watu si wazuri na wana bodaboda. Mimi ninachoomba wana bodaboda katika taifa letu la Kenya, this is where you belong. Mahali wewe ni mtu wako, mahali mudavadi yako, mahali watangula wako, mahali kabogo wako, mahali kuri wako, hapa ni nyumbani. Tunaye sisi, hatubabaishwi, hatubabaishwi na simba wa kuchora. Sio? Hata mtu akikaa kwa conference anajifanya wanabwekabweka kubwekabweka. My friend, tulipita hapo. Sisi tunaangalia kura ziko wapi. Na mlima leo umebainisha, mlima wote hapa uko ndani ya Kenya kwanza.